Yapa ni 2022 and of course tunasema wakiposti picha si tunaposti kazi kwa sababu huu ni wakati wetu. Hii ni Mini Talk. Mimi London boy, the most young talented Mr. Smile aka King Buffalo, all the way from Zanzibar, Tanzania. So mimi nataka nikusanue kwenye hot power siku ya leo. Tupo na P Mawenge, ama unaweza kumuita P the MC, all the way from Bomb Bronx Kiwalani kule jijini Dar es Salaam, lakini pia anawakilisha kikosi kazi. Na P Mawenge tumepigana story. Swala kubwa ni kuhusiana na sakata lake ambalo linaendelea sasa hivi kati yake na Murtala the Future, lakini pia jinsi gani wasanii kubanwa banwa kwenye hizi record label na vitu kama hivyo. Lakini pia kikubwa tumegusia ukimya ambao unaendelea sasa hivi kati yake yeye binafsi pamoja na kikosi kazi. Tumeona sasa hivi P Mawenge amekuwa busy sana na kutoa track zake yeye kama yeye, lakini sio kujihusisha na kikosi kazi. So P Mawenge huyo hapa kupitia Hot Power ya Mary Talk tumesanuka naye kiai. Keep watching, enjoy. Hot power. Hot power. Bwana mimi Mawenge nataka tuzungumzie kwenye swala hili la wasanii kubanwa banwa kwenye record label. Of course tumemwona Rayvanny ametoka pale WCB Wasafi, lakini kuna mambo mengi sana yameendelea. Kuna mpunga mrefu sana alitakiwa kulipa. So kwa upande wako ukiwa kama msanii ambaye upo pia kwenye kundi la kikosi kazi, kwa upande wako unalizungumziaje ile mzee wangu? Mimi kwa upande wangu nadhani swala lianzie kwa wasanii wenyewe wanaokuwa signed kwenye hizo label. Unapoenda kuomba ama kupewa deal ya record label au record deal, hakikisha umesoma vizuri mikataba. Amnaga hizo labels ambazo zinachukua watu bila mikataba, hakuna hiyo. Kwa hiyo soma vizuri mkataba, kama huwezi tafuta mtu kukusomea mikataba yako, either mwanasheria ama mshauri ambaye anafahamu mambo ya mikataba yalivyo. Halafu ukiwa umekubali hivyo vitu kwenye mkataba, kwamba labda mimi nikitoka kwenye hii label ni lazima nilipe hiki na hiki, ama ni lazima niache hiki na hiki, ama ni lazima kila nachokifanya kiandikwe kwamba hiki nitakilipa, na kweli umekubali hizo terms, maana yake ni kuwa hakuna haja ama sababu ya wewe kuja kutulilia lilia sisi kuwa umenyanyaswa au umeonewa. Ni ulijinyanyasa au ulijionea mwenyewe. Kwa hiyo basi, ukiona label ina vipengele vigumu, achana nayo, fanya mambo mengine. Ila kama ulihitaji hiyo label na ukakubaliana na hivyo vipengele, maana yake umekubali kila kitu. Kwa hiyo hakuna haja ya kupinga, ni kuwalipa tu watu pesa zao, then endelea na maisha yako mengine, kwa sababu ndicho mlichokubaliana. Bwana mimi pia leo sitaki nikuache hivi hivi, acha nikurudishe nyuma kidogo. Wakati ulipotoa ngoma yako yanahamia Weusi, baada ya pale kuna mambo akaendelea, unajua zile raia ukawachanganya kwamba why pia ametoa nahamia Weusi, inawezekana akawa naenda kweli Weusi na nini. Hebu utweke sawa, target haikuwa eti kuchukuliwa na Weusi, kwa sababu kuchukuliwa na Weusi sio swala kuandika wimbo wala nini. Ni swala kusema jamani bwana, inaomba tufanye kazi, unapiga simu ama unaandika barua ama unamtafuta memba unamuomba. Kwa kuandika wimbo manake ni swala tu la idea au kufurahisha watu, ama kwa namna nyingine kuangalia nini kinaendelea kwenye hiyo game, na je kilitakiwa kufanya huo wimbo. So obvious mimi ambacho kilikuwa kinaendelea kati yetu na wao, upinzani uliokuwa unaenda kuwa ugomvi au unakuwa unaenda kuwa beef ama uhasama, ndio ulisababisha mimi nifanye ule wimbo just to clear the air. Bwana Pimi, nataka tumalizie hapa kwenye kikosi kazi hapa, kwa sababu sasa hivi tumeona uko busy sana ukitoa track zako binafsi na sio za kundi kama ilivyokuwa hapo before. Tangu mlipotoa ngoma yenu ya mwisho ya kundi mpaka muda huu hatujaona chochote ambacho kime happen kwa upande wako pamoja na kikosi kazi, na tunaona unafanya tu kazi zako kimpango wako. So hebu tuambie what's going on kwenye upande huo, kwenye hiyo kikosi kazi na kwa upande wa crew nzima, kama kina onjo, unajua kama kina stereo, hebu tuambie kuna nini kinaendelea, ama tayari umesha move on, umeshaacha crew unafanya kazi zako binafsi kama solo artist? Kikosi kazi tunarudi very soon, na sio tunarudi, tunaendelea tulipulishia, maanake sio kwa tuliondoka, ni kwa tulipeana time ya kila mtu kufanya kazi zake, kama ambavyo wewe unasema hapo mimi nafanya sana kivyangu, hata zaidi pia nafanya kivyake, Niki pia muona bwana Mansuri anafanya kivyake. Kwa hiyo sasa tumesha malizana na za pamoja, na tumeona muda muafaka sasa, aminza mmoja mmoja, tumeona muda muafaka sasa wa kufanya za pamoja. Kwa very soon mtasikia makubwa mengi
kutoka kikosi kazi. Naomba tu mashabiki zetu wa kikosi kazi muwe na passion na sisi, muwe na imani na sisi na muamini kwa tunaenda kuwapa vitu bora kama ambavyo tulikuwa tunawapa kila siku. Hot power. Hot power. Mimi sina la ziada kwenye hot power siku ya leo. Tukutane tena kesho muda na wakati kama huu, kwa sababu ndo same peke ambayo inakupatia infotainment news zote hapa town Tanzania, Z Town Zanzibar, tunakudondoshia kupitia Hope Power. Asante sana zende kwa ambaye tayari umesha subscribe pale mjini YouTube MiniTalk TZ, lakini pia Instagram tunatumia mini_talk_minitlondonboy, the most young talented Mr. Smile aka King Buffalo, the most young talented by the way. Hala Hot Power. Hot.